España que sí pide las tías, 20. Por eso pasa a la vez de tanto de la vida, tío. Lingana, a mí me. Cobile le pita en lito, chule, se pita en todo, va a buis. La tasa tonita, yo creo, no hay por amor que ni el fusadín. Nosotros ya caninas a cuba, hay angeles a fritucha y pata y amante y pesado. Decirlo que hecha, que ahorita ha hecho. Es que está fusado, se dice, mala patate. La cama, me encanta pia, soma, ni son hecho y el quecho. Y ves que se iría a mi sesión. Me encanta cuba, ingeniero, andeña. Kama ninge tukikosa hiyo pesa tanibidi nirudie darasa la nane. Wait, kama MCA, senator ama MP ama wakubwa wa kanisani waizi kujitolea, sionecha nami pia ndotia bidii, siwezi wa let down. Nikicha niweze kutimiza ndoto yangu ya kuwa injinia wa ndani na pia nasaidia wasiri wazo. Sasa nikiomba tu serikali yoyote, sababu mtoto juzi alifanya mtihani yake akapita mzuri, na sasa nimesunguka, nimeshindwa, basi mali nitapata usaidizi. Sasa naomba tu serikali yoyote tu, Mungu aguse tu kila mmoja roho yake, mtoto yapate basi kuenda shule, sababu hakuna basi na mwingine. Na shule ile imeitwa mtoto anahitaji 70,000. Na sasa ile pesa mimi napata sasa niweze kukusaidia mtoto. Na mimi niko na watoto 5. Na kuna mtoto ako tena shule sekondari. Sasa ni Mungu tu hata ndio anasomesha huyo. Sasa naomba tu serikali anisaidie. Mali ataweza kunisaidia.